Miario ya mutongoria wa Wiper Kalonzo Musyoka thikũ-inĩ hĩtũku akiuria munini wa mutongoria wa bũrũri William Ruto eyeherie thirikari-ini angĩkorwo ndaiganĩire na ũrĩa maũndũ makoretwo magĩkwo. Handũ-inĩ ha kũhũra tabarira cia thirikari arĩ thĩinĩ nĩ thiĩte na mbere gũtuthũra ndereti hiũ cia kĩũteti. Gũkũ atongoria a kĩũteti kuuma gĩtarũ kĩa Rift Valley mamũthingatĩte kwamba kũrũgamia nyũmba yake ya Wiper mbere ya gũtara Ruto. Tunataka kumwambia huyu Kalonzo awachane na hiyo maneno yake. Hiyo ni upuzi tupu. Kutoka zamani Deputy President amemheshimu President Kenyatta kabisa na tumeona. Hajawahi mkosea hata siku moja. Wao wenyewe ndio wamemkosea Deputy President. Wamemfukuza. Kama kuna mtu ana msimamo katika Kenya ni Kalonzo Musyoka. Hawezi mwambia Deputy President resign. Mtu ambaye anaitwa Kalonzo ameruka kutoka nyumba hii mpaka nyumba hii. Wanataka kutuletea tena ile story. Unajua tukiunga Jubilee tulikuwa tunaunga Jubilee ili ikuwe ya Kenya mzima. Sasa wanaanza kusema kaa kona hii, au akae kona hii, wale wakae kona hii. Hapana. Kila mtu ako na ruhusa. Hata hapa Ravini nasikia kuna mama anaomba kura na anatoka area hii. Kila mtu ako na ruhusa ya kuomba kura katika taifa la Kenya, kona zote na pembe zote za Kenya. Mwena-inĩ wa atongoria makanitha matiganĩte kuma mwena nĩ mathingatĩte atongoria gwĩthemana na mĩario ĩngĩcũgĩra ngũĩ gatagatĩ ka mũingĩ bũrũri-inĩ, no mahĩmbĩrie mĩario ya kũrehe thayũ na ũrũmwe ũndũ ũmwe na gũkiranĩrĩria kĩũteti. So every citizen of a nation decides who to lead them. And if a Kenyan government, the citizen of this country have decided you will be the leader to lead us, then why should we have divisions among the leaders? The common Kenyan doesn't want to hear about that. Your division is causing havoc. It has caused economical havoc. And again, it's going to cause us more stress and trouble and distress. Kwa ninyi mlio madarakani kwa leo, hivyo tunawaomba kwa unyenyekevu, tuheshimiane na mkumbatiane, ndipo taifa liweze kuwa na uchaguzi wa amani. Kiribotera Kameme TV, Gitaru-ini, Wagunya.